Jifunza mawili matatu tu kuhusiana na masuala ya afya. Tuangazie taarifa hii ambapo mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru ameahidi kuongeza kampeni endelevu ili kuwawezesha na kuwashauri wanawake zaidi katika nyadhifa za uongozi. Waiguru amesema kuwa wanatarajia kupata magavana 24 katika uchaguzi ujao mwaka 2024, na haya yanajiri huku gavana huyo akiandaa mkutano na magavana wote 7 wa kike katika kaunti ya Kirinyaga chini ya mwavuli wa G7. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina. Mpango huu unajiri wakati mijadala ya kimataifa kuhusu usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake inashika kasi, hasa katika uongozi wa kisiasa na mashirika. This is a season. Akizungumza kwenye mduara wa waandishi wa habari, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema changamoto ambazo mara nyingi wanawake hukabiliana nazo katika kupaa hadi kwenye nafasi za uongozi ni vikwazo vya kimfuko, mapendeleo ya kijinsia na ukosefu wa ushauri. Society is very patriarchal, and that is why we came up with this movement around the G7 so that we can start changing the mindsets of our people. Gavana huyo pia ametoa wito kwa ofisi za kikatiba na huru kulinda ugatuzi ili kutekeleza wajibu wao kikatiba. Waiguru amesema inasikitisha kwamba zaidi ya muongo mmoja wa ugatuzi, baadhi ya tume za kitaifa na afisi huru hazijakumbatia kanuni za serikali za ugatuzi. I think the solution would be to make county resources more predictable so that they are able to deliver on their services. Katika masuala ya siasa za Mlima Kenya, Waiguru amewataka viongozi kukoma kueneza siasa za ukabila na kuzingatia utendakazi. Elections came and went, and I also have been on record even last week saying that we need to stay away from divisive politics and focus on delivering for mwananchi. Magavana wanawake chini ya mwavuli wa mkutano wa G7 watakusanyika siku ya Alhamisi katika uga wa Kianyaga, Kirinyaga, ili kuchochea idadi ya wanawake katika nyadhifa zenye ushawishi mkubwa nchini. Waiguru, ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana, atakuwa anamaliza kipindi chake cha pili mwezi huu wa Septemba, baada ya kuhudumu kutoka mwaka 2022. We have increased the amount of resources coming to counties by 137%. Tayari wanaume watatu wametangaza kukimezea mate kiti hicho. Uchaguzi ni mwezi Oktoba. Margaret Kimathi, NTV.